Washi washi hapo. Ah, mimi nakwambia nitachora bonge ya picha, hamna mtu atakaa nifunike. Ngoja nikoshe. Ambia endelea jaribu, jaribu. Eh, jaribu, haina taabu. Ni sasa ba. Haya. Tulia kwanza. Bia lala. Sasa unaenda wapi? Ah, mimi nakusubiria huko nje, chora kwanza, ukimaliza utaleta tuone. Haya. Haya, mtu mwenyewe ni mvivu, sio kama kuna kuchora hapa. Haya. Umeona parangulu sasa wameshajitengenezea boundary. Yaani mpaka wao kabisa. Hatimaye basi leo hii rasmi kabisa wanatangaza kwamba hii bendera yao ndio itakuwa inatumika kwa ajili yao. Na watailinda kwa gharama yoyote nchi yao. Kwamba tutasimama kwa ajili ya kulinda hii bendera. Kulinda haki za watu wetu, kulinda ardhi yetu na kuipigania ardhi yetu kwa yule ambaye atataka kutunyang'anya. Haya sasa wanatukuza. Taifa lao ambalo rasmi wamelianzisha leo lishapata nembo ya taifa ambayo ni bendera hiyo, ina kichwa cha ng'ombe na panga mbili. Wao si wanaabudu miungu hawa. Na wanaabudu ni kichwa la ng'ombe, yani ndio tabia yao. Wakaanza kazi. Unaambia baada ya kuwa rasmi wamejitangaza na taifa lao, watu parangula kwanza walifanya kitu kama kulipa kisasi. Kwa kuwa zamani walikuwa wananyang'anywa vyakula vyao, walichoamua kufanya ni kuingia katika lile gala la taifa ambalo latunza vyakula na kwenda kuchukua vyakula vyao. Tena walienda kibabe kwa kupiga watu risasi. Hao ndo wana kijiji wa parangulo wameshaanza kazi. Na wamejitangaza rasmi wao ni watu parangulo. Utakaoamini, yani vyakula kabeba vyote. Taarifa zikafika kwa general kwamba gala la taifa la kutunza vyakula limevamiwa na likaibiwa vyakula. Na watu ambao nasadikika wametoka ndani ya parangulo. Na nasadikika watu wao wamejitenga na Shangxi, wanataka kujitegemea wao kama wao. Ambezi taarifa tutazishughulikia barabara. Nataka nikusanye kwanza uthibitisho kutoka huku na kule. Hakikisha unachunguza vyema. Sawa mheshimiwa. Taramu kaangusa saluti akapita zake hivi. Poko, shili la dia. Ah, taarifa zingine ni zile zile kuhusiana na yale matukio ambayo yalitokea. Akapatiwa mtaalamu ambaye ni Chikoa Some. Nia. Soma. Xiangxi Buloji Jun. Wu Huanliang. Ambia taarifa ambao zinataka Shangxi ijue kwamba parangulo anajitegemea. Gotun Wuzhuang yi xingcheng jianzhi bing. Wana mipaka yao, wana taifa lao. Kwa hiyo kuanzia sasa wao ni watu huru ambao hawataki msaada kutoka ndani ya Shangxi. Italuan. Ai. Nimeona hiyo. General, kila kitu ambacho kinaingia hapa kinamchanganya kichwa. Bwa. Lakini baba, Wuzhuang, usiumize kichwa sana, haya mambo madogo tutayafanyia utatuzi hivi punde. Ndoriyo. Nadhani mimi naweza nikaenda nitarudi. Yichichichi. Ambaye una uhakika na kile ambacho unasema? Tonya na kopo. Angalia usije kwa unaongea maneno tu ambayo yakawa hayana mantiki wala maana mbeleni. Yoichu. Nataka utazame kule ambapo tunaelekea. Yoichu. Na upime yale maneno yako ambayo unaongea. Hapana. Kumbuka taifa linapoelekea, linaelekea katika wakati mgumu mno. Naje ingeka. Amelo natambua. Kwa hiyo hakutakuwa na tabu mzee wangu. Tutasimama kupigania taifa na kulilinda daima. Ambia asante kwa kuwa kwamba unatambua mustakabali wa taifa letu linahitaji watu ambao wana nguvu, wenye uwezo wa kulilinda na kulitegemea taifa kama taifa na kulihakikishia kwamba taifa linabakia salama. Ambia sawa mheshimiwa. Ni baba lakini ni general. Ndio hivyo. General amejipumzisha, mke wake anaingia. Furaha. Abia karibu. Karibu ukae. Mwanamama alikaribishwa na mumeo akakaa. Ni hapian wa dao shimu shiho? Ambia nimesikia habari mbaya. 20 nian. Za watu kujitenga. Uiji shengu. Ndani ya miaka 20 aje kutokea kitu kama hichi. Weishimu. We kama general wa majeshi, kwani unashindwa kusimamia mambo kama haya? Nishama. Eh? Tunaelekea wapi? Anaambia ni wao wenyewe wameamua kujitenga. Iwe ni. Anaambia mimi inaniuma sana kusikia watu wamejitenga wakati sisi sote ni kitu kimoja. Shitamu huwa. Tunaelekea wapi?
既然你已经知道了，啊，没这么细腻，你，没错。lakini swala letu alifanyia ufumbuzi jeusi ni tata sajaribu kuongea na jenero wa mipaka tafansha la tauti wenda yeye akanipatia majibu basha tauti ambia hapana wendo umeataka haya tafuchi we kama sio kuwa mkorofi na huyo waziri wa ulinzi msingefikia katika hali kama hii ni shota watu wameona hamna usalama katika mikono yenu ni kweli nimeamini sasa usiache mbachao kwa msala upitao miaka 20 watu metesekea taifa leo hii taifa linaingia sumu juu ya watu wenye tamaa tu shasu mudari hem kumbuka ulivonichukua katika mazingira gani shasu ulichukua katika mazingira ya kuniahidi kwamba utanipa amani ambia saa amani gani ambayo unautaki amani unayo kila kitu unacho unalia kuhusiana na maisha ya watu wengine ambao wamejitenga wenyewe kwa upumbavu wao peke yao mimi nifanyeje laie aambia hapana fanya kitu wale ni ndugu zangu kumbuka uliponitoa kumbuka uliponitoa wewe ulinitoa kule katika kijiji changu kaambia ndio fula ndio nakumbuka wadai nilikutoa katika kijiji chako fula mama anaitwa Fulang. Chofu. Ambia lakini wapuhu. Leo mambo yamebadilika. Mama. Mambo yamekuwa tofauti na vile yalivyokuwepo hapo awali. Mama bado analia anasema wale ni ndugu zake. Kama kutakuwa na uadui kati ya ndugu zake na General, vita itapigwana kubwa sana na General ndo ana uhakika wa kushinda. Si ana silaha nzito na ndege za kivita. Si watu ipo chini. Lakini General siku zote anamwambia nitafuta busara yangu. Takuwa na maamuzi sahihi. Chuni yalewa. Na sitakubali tena mtu aumie. Ndicho ambacho anamwahidi mwanamama Fuleng. Mwanamama Fuleng alikubali kuolewa na General ili kusudi parangulwa iwe na amani. Sasa ndo tumejua nini maana ya mahusiano haya ya hao wawili. Okay. Haya nyakati za usiku mwanamama ametulia katika ibada kama kawaida. Yeye ni mtu wa ibada. Mwanaye alikuja. Huyu ni mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Chiko. Utamama bado yuko katika maombi. Ya. Mama. Ni mnayachukua mbulo wa ren da zhang dui ma? Dui. Anaambia nini ambacho kimekuleta? Aambia mama, nimekuja kuongea na wewe. Shifeng shi xiongdi. Nimen shi jiebai. Ni kuhusiana na kina Shifo. Au nini ambacho kimekuleta wakati huo usiku? Aambia mama, wagen Shifeng bu shi. Unajua kuambia kwamba wakina Shifo wataingia katika matatizo, usiogope. Wo shi dangguo de junren. Mimi na uhakika baba atawalinda. Ni bie wanglu. Aambia kitu ambacho najutia. Fagu. Labda nikukubali kuolewa na General kipindi cha nyuma ambacho aliniomba nioe mara baada kumpoteza mume wangu wa kwanza. Hatimaye nikaolewa na General nikakuzaa wewe na mdogo wako. Ndio kitu ambacho mama anajutia. Anaona kama hata mwanae pia ana tamaa ya kuipiga parangulo. Je, parangulo itasalimika? Wao wenyewe wanataka taifa lao la peke yao lisimame peke yao. Je, kuna usalama hapo? Aisee ni mkanganyiko mno. Ngungda Xuefeng Shan. 欲再将格屯起义军一网打尽. Unaambia basi baada ya kusadikika watu parangulo wametangaza kwamba wanataka wawe na taifa lao, wanataka wajitegemee. General alituma majeshi, alituma kikosi kwa siri ili kiende kikaangalia mipaka ikoje, waivunje, hatimaye wairudishe parangulo katika mikono ya serikali. Hicho ndo kikosi ambacho kilitumwa na General ambaye anaitwa Chiang Juang. Mtoto wake Taka ana makamanda kadhaa. Walikuwa wamejipanga mno, wana bunduki hatimaye pia katika migongo yao, wanapanga madhubuti ambazo wamezieka. Mtaalamu alisema kikosi kigawanyike mara tatu, watu waende kushoto kulia na wengine wazame hapo katikati. Lakini huko na mitego ya asili baba ni shida. Watu wakati wao wanasogea upande wa ndani wa msitu
kuelekea parangulo. Uwe likanyaga. Sir, maona mambo hayo? Wawili tayari wameangushwa. Watu wakaambiwa shuke chini. Hiyo ni mitego ya asili baba. Hapo hamna mtu anayewapiga. Utakaoamini ni shida. Hao ndio wana kijiji wa parangulo wameshaamua kujitegemea. Sijui itakuwaje katika msitu wao na jeshi kama watasalimika. Wakasogea tena. Wakazidi kusogea baba. Akumbuka ni nafasi ya 44. Amsha popo kweli kweli, kitu kinaitwa the last warrior. Sha. Shale. Mwingine. Sha. Yeye ni mitego ya asili baba. Anayewashambulia hawamuoni. Hawezi wakapiga risasi ovyo. Bidi tu wasogeze maiti za wenzao na majeruhi. Sasa nikizaza ndani ya msitu baba. Oho. Sasa. Ayeyeyeye. Sasa wanakufa vibaya hawa. Hiyo. Nasikia inavuma eti. Sasa ilikita hapo chini baba. Haya. Mimi niseme sina la ziada. Hii nafasi nzuri, nafasi ya 44. Kitu kinaitwa the last warrior. Top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Anasema sina la ziada. Mambo mazuri mengi yanafuata kutoka ndani ya studio za Homeland studio. Kuweka mambo sawa kabisa na top man selector Singano DJ ndani ya Singano Movie Studio. Tunazidi kuweka mambo sawa kabisa. Usikose nafasi ya 45 na kuendelea. Moto unapamba, moto upaa. Wee, moto upambe baba. Watu tupike tuchome mahindi. Yani moto unachoma mahindi, nyama, kila kitu kinaiva. Alafu bado unawaka. Tunajua makaa ya mawe wewe ni shida. Ndio teknolojia kwanza ya kuendeshea matreni hayo au magari moshi, walikuwa wanatumia makaa ya mawe hata kwenye hizi meli. Yani teknolojia ya kwanza duniani ilikuwa ni makaa ya mawe. Hayo yalitumika sana. Hadi sasa itakuwa bado yanatumika. Ni wewe tu baba. Huo ndo moto wake baba, ni shida. Kwa hiyo usikose nafasi ya 45 na kuendelea. Kwa sasa sina la ziada. Bye bye.